Naam. Kwa ukimwangalia mtoto Yesu akiwa na takribani umri wa miaka 12, katoka na wazazi wake katika ardhi ya Yerusalemu, katika ardhi yao, akaelekea katika ardhi ya Yerusalemu kula Pasaka pamoja na wengine kama ilivyokuwa desturi na kawaida yao. Mama yake Yesu ambaye ni Mariam, Yesu ana miaka 12. Hakuna habari ya kufa hapo. Hakuna habari ya kufuka hako. Hakuna habari inayomhusu Yesu kuhusiana na Pasaka. Yesu kwa kuwa ni Mwisraeli, naye alienda na wazazi wake, akala pamoja nao, akafurahi nao pamoja, akala mboga za uchungu kama ilivyokuwa desturi na kawaida yao ya Pasaka, akiwa na takribani umri wa miaka 12. Yesu anakula Pasaka. Baka wazazi wanafikia hatua ya kurudi nyumbani, hawamuoni Yesu katika msafara. Baka ikafikia hatua akaanza kumtafuta, wanamkuta katika sehemu nyingine kabisa, ndo wanamchukua wanarudi naye katika nyumba. Lakini ukitazama hakuna habari ya kufa wala kufuka kwa Yesu hapo. Eti ndio kitu kinachoitwa Pasaka. Yesu kala akiwa na umri wa takriban miaka 12, na aliendelea ikiwa desturi na mfumo wake mpaka katika kukua kwake. Hata kusoma baada ya kukua kwake katika kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 17, Yesu naye alikula Pasaka. 26:17 Mathayo anasema, hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ule Pasaka? Kwa maana hapa hapa amekwishakuwa tayari. Kama umri wa miaka 12 umekwishasogea, sasa hivi ameshakuwa na wanafunzi, anawafundisha, anawasomesha. Yaani kama zaidi ya miaka kadhaa imekwishapita mbele, kashasherekea kila mwaka Pasaka kadha wa kadha. Anasema sasa miongoni mwa Pasaka yuko pamoja na wanafunzi wake, wanamuuliza Yesu tukuandalie wapi ili upate kula kitu kinachoitwa Pasaka. Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu asema majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Anasema majira yake ni karibu na kwake atafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Yani Yesu kawatuma wanafunzi wake waende kwa mtu aliyowaelekeza awaambie atafanya Pasaka. Sio yeye mwenyewe ndio Pasaka, a atafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wake. Pasaka jamani ni mnyama, kondoo au ng'ombe anayechinjwa katika kila mwezi wa Abibu, siku ya 14 ya mwezi. Watu wakumbuke yale walioyapitia. Yesu anawatuma wanafunzi wake kuwapa taarifa wahusika katika nyumba wahusika kwamba atafanya Pasaka pamoja nao, kwa maana ng'ombe atachinjwa au kondoo atachinjwa, Yesu atapata kufurahi pamoja na wanafunzi wake. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. So kamwandaa Yesu, wakaiandaa Pasaka, kwa maana mnyama maalum, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe, kwa utaratibu aliweka Mungu, wakamwandaa Pasaka. Basi kulipokuwa hapo jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thiniashara, na walipokuwa kila alisema amin amin nawaambia, mmoja wenu atakuwa ni mwenye kunisaliti. Kwa hiyo Yesu yuko pamoja na wanafunzi wake, wanakula Pasaka, wanafurahi pamoja, wanakumbuka mateso na machungu waliopitia wenzao wana Israeli pamoja. Hapa kashakuwa mkubwani, kashakula Pasaka nyingi. Moja kati ya Pasaka ni hii, Yesu anakula mwenyewe, kala na wazazi wake akiwa pamoja nao, na sasa hivi anakula na wanafunzi wake. Theni ashara wale 12 wanakula pamoja Pasaka. Sasa sijajua nyie Pasaka mnaokula ni Pasaka ya aina gani. Kile Yesu anasema mmoja wenu atanisaliti, taacha Pasaka hii halisi, tatangaza kitu kingine. Sasa hii Pasaka wanaosherekea Wakristo ni Pasaka ya aina gani? Kama Pasaka ni special kwa ajili ya Waisraeli, kama ukisoma 6:4 ndani ya kitabu cha Yohana, anasema 6:4 ndani ya kitabu cha Yohana akizungumzia kitu kinachoitwa Pasaka, inasema hivi ndani ya kitabu cha Yohana, anasema na Pasaka sikukuu ya Wayahudi. Anasema ukizungumzia Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi na ilikuwa karibu. Sema Pasaka ni sikukuu kwa ajili ya Wayahudi. Sasa Mtanzania mwenzangu, au Mkenya, Mganda, au nchi yoyote, we usiki hata ujuani kabisa na Wayahudi, na wala Wayahudi huna undugu nao kabisa, Pasaka inakuhusu vipi? Pasaka ni kwa ajili ya sikukuu ya Wayahudi. Yesu Myahudi, mama yake Yesu alikuwa Myahudi, miongoni mwa makabila 12 Israeli walichinja mnyama ambaye ndiye Pasaka. Wewe Pasaka yako vipi umweke Yesu? Yupo mtu aliyeharibu. Soma katika 26:9 ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna mtu aliyejitokeza baada ya kuondoka kwake.
Bwana Yesu. Na inatoa kama tahadhari kwa wewe unayekula Pasaka, basi jue Pasaka ikuhusu, basi yupo aliyekuharibu mpaka kwenye nisabisha na kitu kinachoitwa Pasaka. 26:9 ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Anasema, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba yanifaa kutenda mambo mengi yanayopingana na jina lake Yesu Mnazareti. Huyu ni Paulo, aliibuka baada ya Yesu kupaishwa mbinguni. Sio kufa, aliondolewa akapaishwa mbinguni. Alinusuriwa na kifo cha msalaba. Sema baada ya kuondoka mbinguni sasa, yeye akaja akajitangaza miaka 14 baadaye, anapaswa kuyatenda mambo ambayo yanayoenda kinyume kabisa na Bwana Yesu. Nami nikayafanya hayo Yerusalemu. Akaanzia pale pale ambapo Yesu aliacha mafundisho yake. Akayafanya hayo Yerusalemu. Aliwafunga wengi miongoni mwa matakatifu ndani ya magereza. Nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani. Na alipowawa alitoa idhini yake. Kwa maana idhini yake Paulo alikuwa anayatenda yanayoendana kinyume na Yesu. Lakini amri anatoa kwa wakuu wa makuhani, watakatifu wote waliokuwa wanafuata desturi na kawaida za Bwana Yesu, za kula Pasaka ambaye ni mnyama aidha kondoo au ng'ombe kwa taratibu na mboga ya uchungu. Lakini yeye akawafunga watakatifu hao na akatoa amri wakani wenye kuuawa. Baada ya Yesu kuondoka, akishakupewa amri na wakuu wa makuhani ambao walikuwa wanakenda kinyume pamoja na Bwana Yesu, wanamuua tu, anawaua tu, anawaangamiza tu, anawapa mateso tu. Lakini baada ya yote haya akaja akaleta kitu ambacho ni tofauti na mafundisho ya Bwana Yesu. Kama ukisoma Wakorintho 2:5-7, Paulo anafundisha miongoni mwa kitu alichokuja kufanya. Viko vingi, lakini miongoni mwa vitu hivyo ni hichi hapa anachokisema Bwana Paulo katika 5:7 kitabu cha Wakorintho 2. Anasema maneno yafuatayo 7:5. Anasema maneno yafuatayo Wakorintho wa kwanza 5:7. Atufungue kitabu ili tupate kunukuu, kila mmoja anayefuatilia aweze kupata faida. Je, anazungumzia nini kuhusiana na kitu kinachoitwa Pasaka? 5:7. Anasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Baada ya Yesu kuondoka, yeye Paulo anakuja anatangaza, anasema sasa jisafisheni, mlikuwa katika uchafu toka zamani, mtoi katika ile chachu ya kale. Chachu ya kale inafahamika, tumezungumzia chachu ya kale ni ipi? Mboga za uchungu watu wapate kula, nyama ya ng'ombe watu wapate kula, nyama ya kondoo watu wapate kula, na masala mifupa isivunjwe vunjwe, watu wapate kula. Sasa anasema jisafisheni, tutoke katika mfumo huo, tujisafishe tuwe viumbe vipya, kwa sababu Pasaka wetu amekwisha kuwepo tayari ambaye ni Kristo. Sasa kaleta mafundisho ya ajabu ambayo Yesu hakuyaagiza, sababu mpaka Yesu mwenyewe anaondoka hapa duniani anapaa huko mbinguni ni baada ya kula Pasaka kwa miaka mingi sana. Alikula akiwa mdogo, alikula akiwa mkubwa, alikula pamoja na wanafunzi wake, na yeye mwenyewe hakuwahi kujitangaza kwamba yeye ndiye Pasaka mwenyewe, isipokuwa ni mtu ambaye kaja kuharibu mafundisho na maelekezo aliyoacha Bwana Mungu na mitume wake, akiwemo Bwana Yesu Kristo ambaye ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli. Kwa unapozungumzia kitu kinachoitwa Pasaka, bado atabaki kuwa ni mnyama ambaye anachinjwa miongoni mwa ng'ombe au kondoo, ambaye watu watamchoma na baada ya kumchoma watamla, lakini pia wakiwa na mboga za uchungu na mikate isiyotiwa chachu, ili wapate kukumbuka mateso ambayo walipitia wana wa Israeli katika ardhi ya Misri, wakitabishwa na mfalme aliyekuwa anaitwa Farao au Firauni, lakini pia wakumbuke na mazuri ambayo wamefanywa na Bwana Mungu baada ya kutoka katika ardhi ya nchi ya Misri. Kufanywa kila mwezi wa kwanza ambao ni mwezi wa Abibu, na hii ni siku ya 14 ya mwezi ya kila mwaka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi kama Waislamu tunapozungumzia Pasaka hazungumzii kitu kinachoitwa kufa na kufuka kwa Yesu. Lakini kwa kuwa watu wamejinadi kwamba kwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Yesu, basi naambia hiyo Pasaka yao haihusiani kabisa na mafuhumu au mafundisho ambayo wameacha mitume na manabii. Ungana katika darasa litakalofuatia kuhusiana na masomo mbalimbali. Ulikuwa nami Maalimu Ibrahim
mwendesha vipindi mbalimbali, lakini pia mtu wa darasa katika channel yetu ya Ibrahim Abdu Online TV, lakini pia na katika channel yetu ya Dawa Online TV. Waba alaina illa al-balaghu minna hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.